ones in the house, you may get seated in the presence of the Lord. Wale waliokuwa tunaanza kitu kikao kwa Bwana. The ones who are following us through the media. Wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao. May God bless you. Bwana na awabariki. For taking time to be with us in our service. Kwa kutenga muda kuwa pamoja nasi katika ibada. This is our Wednesday service. Hii ni ibada yetu ya Jumatano. We normally do our Bible study. Mapo huwa tunashiriki katika mafundisho ya Biblia. Welcome you. Kwa hivyo karibuni sana. I believe God will bless you. Ninaamini ya kwamba Mungu atakubariki. We were discussing something before we left last Wednesday. Kabla ya kuondoka Jumatano iliyopita tulikuwa tunajadiliana jambo fulani. How to discover and develop our ministries. Jinsi ya kutambua na kukuza huduma katika wokovu. There's a scripture we read from the book of Hebrews. Kuna mstari tulisoma kutoka kwa Waebrania. Chapter 5. Waebrania 5. Then verse 4. Mstari wa 4. Because that is where we close our teaching. Hapo ndipo tulihitimisha fundisho letu la Jumatano iliyopita. And no man taketh this honor unto himself, but he that is called of God, as was Aaron. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Harun. So we ended up by saying, kwa hivyo tulitamatisha kwa kusema, that one way we can discover and develop our ministry is to understand that one is called by God. Ya kwamba njia moja ya kutambua na kukuza huduma zetu ni kuelewa ya kwamba mtu huitwa na Mungu ama ameitwa na Mungu. You are not called by man. Hauitwi na mwanadamu. You have not called yourself. Haujajiita wewe mwenyewe. It's God who calls. Ni Mungu huita. And it's God who gives the ministry. Na ni Mungu hupeana huduma. One thing I would like us to understand. Jambo moja ningependa tuelewe. It's the way God has created our physical bodies. Ni vile Mungu ameumba miili yetu. We have got so many members in our bodies. Tuna viungo vingi katika miili yetu. But there is no one member God placed there for the sake of it being there. Lakini hakuna kiungo hata kimoja ambacho Mungu alikiweka tu hapo bure kiwe tu hapo. Every member in our body has a part to play. Kila kiungo katika miili yetu kina kazi ya kufanya. God placed it there with a reason and with a purpose. Mungu alikiweka pale akiwa na kusudi na sababu. That's why we read even when one member is suffering, the whole body suffers. Ndio sababu tunasoma ya kwamba wakati kiungo kimoja kina maumivu, mwili wote unateseka. So I want us to understand that the church is the body of Christ. Penda tuelewe ya kwamba kanisa ni mwili wa Kristo. And there is none who come to the house of God or in the body of Christ for the sake of just being there. Na hamna hata mmoja ajaye kuwa kiungo katika mwili wa Kristo bure tu kuwa pale bure. So for you to be in the body of Christ. Kwa hivyo kule kuwa kwako katika mwili wa Kristo. God has a very good reason and a good plan and purpose for your life. Mungu ana sababu nzuri na mpango na kusudi katika maisha yako. He has a plan of where you should function in the body of Christ. Ana mpango wa ni wapi unaweza kutekeleza kazi gani katika mwili wa Kristo. So as we discuss and see how to discover and develop our ministry. Kwa hivyo tunapojadiliana na kuona jinsi ya kutambua na kukuza vipawa vyetu. We should not be thinking it is for some people. Atupaswa kufikiria na kuanza na kuona ni kana kwamba ni ya watu fulani. You should understand you are part and a parcel of it. Wapaswa kuelewa ya kwamba wewe ni sehemu yake. That God has put you there with a reason. Ya kwamba Mungu amekuweka pale akiwa na sababu. And therefore you should be a functional member. Kwa hivyo unapaswa kuwa kiungo ambacho kinafanya kazi. In the body of Christ. Katika mwili wa Kristo. So the second part of it the local church. Kwa hivyo sehemu ya pili ni kanisa la pale pale. Because when the Lord saves you, he has to place you in a church. Kwa sababu wakati ambapo Mungu anakuokoa ni sharti ama ni lazima akuweke katika kanisa. That's why we are calling it a local church. Ndio sababu tunaliita kanisa la pale pale. So within the local church or within the church, God raises up leaders. Kwa hivyo katika kanisa
Mungu huinua viongozi. Who will be able to shepherd or to care for the flock? Bawa atakuwa na uwezo wa kulinda na kulisha kondoo. Such a person we can call him a pastor. Yule mtu tunaweza tukamuita mchungaji. And as a pastor in the body or in the church. Kwa hivyo kama mchungaji katika mwili wa Kristo ama katika kanisa. He has a responsibility. Ana majukumu. He is there to protect all the members whom God brings in his house. Ako pale na ako na jukumu la kulinda washirika wote ambao Mungu anawaleta katika kanisa. He is not just there bearing a name, a pastor or a shepherd. Hayuko pale tu kuwa na jina mchungaji. He's not there for people to clap hands at him and to bow before him. Yeye hayuko pale tu watu wampigie makofi na mshangilie na wamwabudu. Ana majukumu. He has to protect the church members. Anapaswa kulinda kanisa. He has to direct them in the right and the proper way. Anapaswa kuwaelekeza katika njia zinazofaa. He has to correct them when they go wrong. Anapaswa ama ana jukumu la kuwarekebisha wanapoenda mrama. That is the responsibility of the shepherd. Hilo ni jukumu la mchungaji. God has blessed to head a church. Yule ambaye Mungu amemleta kuliongoza kanisa. He should be responsible to correct and to put people right when they go wrong. Anapaswa kujukumika kuwarekebisha watu na kuwarudisha kwa njia wanapoenda mrama. He should be a person who has the true doctrine of the gospel of Christ. Anapaswa kuwa ni mtu aliye na injili inayofaa iliyo safi ya habari njema ya Yesu. Therefore it is his responsibility to teach the church. Kwa hiyo ni jukumu lake kama mchungaji kulifundisha kanisa. There are principles which govern the kingdom of God. Kuna kanuni ambazo zinaelekeza ufalme wa Mungu. He must be well versed with these principles of the kingdom. Anapaswa kuwa amefahamikiwa vizuri na hizi kanuni za ufalme. So he is the one to put everything right in the church as far as the principles of the kingdom are concerned. Kwa hivyo ndiye aliye na jukumu la kuweka mambo vizuri sawa sawa kulingana na kanuni za ufalme wa Mungu. When in the church there will be needy members. Unapata katika kanisa kutakuwa na washirika walio na mahitaji. He will be there to take care of them. Ni jukumu lake kuwatunza. I've just taken one gift as an example to you. Nimechukua kipawa kimoja kama mfano kwetu. So you find when one is blessed as a shepherd, he has all a lot of responsibility. Kwa hiyo unapata ya kwamba mtu anapowekwa pale kama mchungaji, basi ana majukumu mengi. It is not just bearing the name of a pastor. Sio kule tu kuwa na jina mchungaji. There is what a pastor should do. Kuna yale mchungaji anapaswa kutekeleza. Much pain, many problems and the waste of time that church members go through. Maumivu mengi ama machungu mengi na shida na kuharibu muda ambao washirika hupitia. You find when they come in the hands of a wise shepherd. Unapata wanapokutana ama wanapopata kuingia katika mikono ama chini ya uongozi wa mchungaji mwenye hekima. Who is a loving person? Ambaye ana upendo. Then they will avoid all those problems. Yafaa wataondoka ama watajitenganisha na shida hizo zote. So you find a shepherd is somebody who is very responsible, who should be very responsible in the body of Christ. Kwa hivyo unapata kwamba mchungaji ni mtu anapaswa kuwa anatekeleza majukumu yake kabisa, anajukumika kabisa katika mwili wa Kristo. And because of ignorance, na kwa sababu ya kutokufahamu, many people call pastors who do not know their responsibility. Kuna watu wengi sana wanaitwa wachungaji na hawajui majukumu yao. But them whom God has ordained, they know what they're supposed to do. Lakini wale ambao Mungu ameteua wanajua majukumu yao. Now for the people of God who are in the house of God. Kwa hivyo watu wa Mungu ambao wako katika nyumba ya Mungu. They also have a responsibility. Vile vile wana majukumu. Because they have a pastor. Sababu wana mchungaji. And they should be responsible for their pastor. Na wanapaswa kujukumika pia kwa mchungaji wao. As much as the pastor must be loyal to his call and committed to his call. Kama vile mchungaji anapaswa kutii na kujitoa kwa mwito wake. And to lead the church in the right way. Na kulielekeza kanisa kwa njia inayofaa. In the same manner, the members should be there and should be responsible to see
The welfare of their pastor. Vile vile wachungaji wanapaswa kuwa pale na wawe tayari kuhakikisha kuendelea vyema kwa mchungaji wao. No local church or no church is perfect. Hakuna kanisa lililonyooka. And God does not require the need perfect leaders. Na Mungu hahitaji viongozi ambao wamenyooka kabisa. Asante. Ambao wamekamilika. God understands how we are as human beings. Mungu anaelewa jinsi tulivyo kama binadamu. So he raises imperfect leaders. Kwa hivyo anainua watu na viongozi ambao hawajakamilika. To train and equip imperfect members. Ili wawafundishe na wawaongoze washirika ambao hawajakamilika. And that's why in the body of Christ or in the church you must bear one another. Na ndio sababu katika mwili wa Kristo na katika kanisa ni vizuri kuvumiliana. The more truth you know, the more deliverance you get. Jinsi unavyojua ukweli ndivyo unavyopokea ukombozi. Because the truth sets you free. Kwa maana ule ukweli, ule ukweli unakuweka huru. No, the members are to honor the man or the woman God has blessed in their church. Washirika ni sharti wa mheshimu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka katika kanisa lake. We must honor that authority. Lazima waheshimu hiyo mamlaka. As though they are honoring Christ. Ni kana kwamba wanamheshimu Kristo. Because the authority of a pastor comes from God. Kwa maana mamlaka ya mchungaji hutoka kwa Mungu. We said if you are to be in authority, you must be under authority. Tulisema ya kwamba iwapo utakuwa na mamlaka, lazima uwe chini ya mamlaka. Kwa hivyo kila mshirika lazima afanye vilivyo inavyowezekana kabisa kusimama na kumsaidia mchungaji wake. You find in that way we will be serving one another. Kwa hivyo mapata kwa hiyo njia tutakuwa tunatumikiana mmoja kwa mwingine. Everyone is doing his duty in the house of God. Kila mtu anafanya kazi yake katika nyumba ya Mungu. And the house of God will not lack anything good. Na nyumba ya Mungu haitakosa chochote kilicho chema. Kwa hivyo ningependa kuona tuone huduma aina tano ambazo samahani. The ministry gifts. Asante. Vipawa vya huduma mara tano. We want to lay the foundation by reading some scriptures. Na nitaweka msingi kwa kusoma mistari kadha wa kadha. I want to read Psalms 68 verse 18. Nataka kusoma Zaburi 68 mstari wa 18. And then I will shed light on what this scripture means. Na nitaeleza jinsi huu mstari unavyomaanisha. So combine it with a few other scriptures. Itakuunganisha na mistari mingine michache. 68:18. Zaburi ya 68:18. Thou hast ascended on high. Thou hast led captivity captive. Thou hast received gifts for men. Yeah, for the rebellious also, that the Lord God might dwell among them. Wewe umepaa juu, umeteka mateka. Umepewa vipawa katikati ya wanadamu na hata na wakaidi Bwana Mungu akae nao. Thou hast ascended on high, thou hast led captivity captive. Wewe umepaa juu, umeteka mateka. What we see were these captives who have been taken captive. Nataka kuona hawa mateka ambao wametekwa. And you receive the gifts for men. Umepewa vipawa katika wanadamu. What we see about these gifts also. Taka kuona hivi power vile vile. So you see when Jesus died on the cross. Ona Yesu alipokufa msalabani. He descended in hell. Alishuka kuzimuni. And he captured all the righteous souls held captive by the devil against their will. Na akateka nafsi zote zilizokuwa zimetekwa na shetani kinyume na mapenzi yake. Before Christ died. Kabla Yesu kufa. People were dying. Watu walikuwa wanakufa. So when they died, kwa hivyo walipokufa, there is a place they went, they were being taken to. Kuna mahala walikuwa wanaenda. So when Christ died, Yesu alipokufa, he went where those souls of men and women were going after they died. Alishuka akakwenda pale hizo nafsi zilipokuwa zinaenda walipokufa. And he took them to
took them captive. Kwa hivyo akawateka. In other words, he took them from the hands and the control of the devil. Kwa maneno mengine akawatoa kwa mikono na udhibiti wa shetani. That's why we read in the book of Luke 16:23. Ndio sababu tunasoma Luka 16:23. Then we jump to 26. Na tutaruka hadi 26. And in hell, he lifted up his eyes, being in torments, and seeing Abraham afar off and Lazarus in his bosom. 26. And besides all this, between us and you, there is a great gap fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. 26. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi mmewekwa shimo kubwa ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. So that's a plus. The people were going to die. Hapo ndipo mahala ambapo watu walikuwa wanakwenda walipokufa. Sheo or hits. Kuzimu ama sioni. It was a certain paradise. Kulikuwa ni mahala paradiso fulani. Which had compartments. Ambalo lilikuwa na vitengo. When the righteous who went there were kept in a certain place. Watakatifu waliokwenda kule waliwekwa katika kitengo fulani. And then the ones who were not righteous were kept in another place. Wengine ambao walikuwa si watakatifu waliwekwa kwenye kitengo. The rich man went there. Yule tajiri alipokwenda kule. From his compartment he could look and see Lazarus. Kutoka kwa mahala pake angemwona Lazarus. It was fixed. Lilikuwa limewekwa pale. None would switch from this end to the other end. Hakuna mtu angevuka kutoka upande mmoja hadi mwingine. Now this one is telling us when one dies, nilitwambia kwamba wakati mtu alikufa, your fate it cannot be changed. Mtu anapokufa hatima yako haiwezi kubadilika. Where you chose when you were in this life, you can't change it when you die. Ulipochagua ukiwa hai hauwezi kubadilisha ukiwa umekufa. There is a big gap between us. Ya kwamba kuna bonde kubwa katikati yetu. In other words, where you chose, that is where you should stay. Kwa maana mengine, kule ulikochagua ndipo unapaswa kuishi. The rich man would not switch and go where Lazarus was. Yule tajiri hangebadilisha na aende kule ambako kuna Lazaro. No man on the earth would pray for him to go to where Lazarus was. Hakuna mtu yeyote duniani angemwombea. It's a big lie. Uongo ni udanganyifu. So go tell Dr. Yudaya, I'll pray for you. Kudanganya heti ya kwamba utakapokufa nitakuombea. I will switch you from one end to the other. Heti nikuhamishe kutoka upande mmoja hadi mwingine. Now when Jesus died on the cross, Yesu alipokufa msalabani, he went to Sheol. Alikwenda Sioni. And that is where he took the souls who were there captives captive. Na huko ndipo alikoteka nafsi ambazo zilikuwa zimetekwa. Now when we read Matthew 27:51, tunaposoma katika Mathayo 27:51, and behold the veil of the temple was rent in twain from the top to the bottom, and the earth did quake and the rock rent, and the graves were opened, and men bodies of the saints which slept arose, and he came to the grave and they came out of the graves after his resurrection, and went into the city and appeared unto men. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Jesus wanted them to know, to see something has happened in the dark world. Yesu alitaka waone na wajue ya kwamba kuna jambo limetendeka katika ulimwengu wa giza. There was a transfer of the righteous. Kulikuwa na uhamisho wa watakatifu. From Sheol to another place. Kutoka Sioni hadi mahala pengine. Oh, and the graves opened and the people went
Jesus was now transferring them. Kwa hivyo Yesu alikuwa sasa anawahamishi. To his very presence. Ili awaweke katika uwepo wake. So when a Christian dies today. Kwa hivyo wakati ambapo Mkristo anakufa leo. He no longer goes into the paradise compartment of shell. Yeye haendi katika paradiso ya sioni. Let me rush there, verse 7 and 8, but unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts to men. 11. And then he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Mstari wa nane. Hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. So when he died, he not only took the captives captive, but the Bible is telling us there are some things, there are some gifts he gave to men. Kwa hivyo alipokufa hakuwateka tu mateka na kuwafanya mateka wake, lakini vile vile aliwapa vipawa wanadamu. So you find there are some five gifts which are recorded here. Kwa hivyo unapata kuna vipawa aina tano ambapo vimeorodheshwa hapa. Which God gives, or the gifts he took and gave to men. Ambavyo Mungu alichukua na akawapa wanadamu. Now, he raises one as a pastor or an evangelist. Anamuinua mmoja kuwa mchungaji ama mwinjilisti. He gives him that gift. Anampa hicho kipawa. And then he takes that person. Na anamchukua huyo mtu. That person has a gift of either evangelist. Huyo mtu ana kipawa cha uinjilisti. Or a pastor. Ama mchungaji. God has given to him. Mungu amempa. So God takes him. Wewe Mungu anampa. And he gives him to the church as a gift. Na anampeana kwa kanisa kama kipawa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So you find you have the gift. Unapata una kipawa. But then God takes you. Na basi Mungu anakuchukua. And he gives you to a certain body or to a certain church. Na anakupeana kwa kanisa fulani. As a gift. Kama kipawa. Praise the Lord. So when you find among these gifts, one is your leader. Kwa hivyo unapopata baadhi ya vipawa hivi, mmoja ni kiongozi wako. Let's say a pastor. Labda mchungaji. Or is a teacher. Ama mwalimu. You should understand one thing. Wapaswa kuelewa kitu kimoja. This person has this gift of teaching. Huyu mtu ana hiki kipawa cha kufundisha. But to us, the person is given by God as our gift. Lakini kwetu, huyu mtu amepeana kwetu na Mungu kama kipawa. Amen. So when you are despising him or her, kwa hivyo unapomdharau huyu, actually you are despising God himself. Hakika unamdharau Mungu mwenyewe. We must be very careful. Bas lazima tuwe waangalifu mno. When we are serving God and our leaders, unapomtumikia Mungu chini ya viongozi. I do understand there are some people who make themselves to be or to have these gifts and who do not have the gifts. Huwa ninaelewa vizuri ya kwamba kuna watu ambao wanajifanya kuwa wana hivi vipawa na kuna wale hawana hivi vipawa. When you are walking in the spirit of the Lord, you will not understand your leader. Lakini unapotembea katika roho wa Mungu, utamjua na utamuelewa kiongozi wako. And the spirit of the Lord will reveal to you the Lord. Never despise the gift God has given to you.
spiritual store. Atapewa katika nyumba ya Mungu. Mungu atapeana vipawa tofauti tofauti kutoka kwa kwa gala lake la neema. So you find we will be serving Christ through these gifts of his grace. Kwa hivyo utapata kwamba tunatoka tunatumikia Mungu kupitia hili vipawa katika neema. Amen. Amen. So you should not pride yourself because of what you are doing in the house of Christ. Wewe hauwezi kujiinua kwa sababu ya kila unafanya katika nyumba ya Mungu. What can be given to sing? Mtu anaweza kuwa amepewa kuimba. Someone could be given a gift of serving. Mwingine anapewa kipawa cha kutumika. Amen. We have many people who are serving under curses. Tuna watu wengi ambao wanatumika chini ya laana. Why are they serving under curses? Ni kwa nini wanatumika katika laana? Because they have despised the gifts God has given in his house. Kwa maana wamekosa kuheshimu kipawa ambacho Mungu amempea katika nyumba yake. They rise up. Wanainuka. They speak evil against them. Wanaongea kinyume na wao. They refuse to serve them. Wanakataa kuwatumikia. Whereas they do not understand. Pasipo kuelewa. Every time you see a man of God before you. Kila wakati unapoona mtumishi wa Mungu mbele yako. He has taken time to seek the Lord on your behalf. Ametafuta amechukua muda kutafuta Mungu kwa ajili yako. He has taken time to pray for you. Amechukua muda kukuombea wewe. He has taken time to read the Bible on your behalf. Amechukua muda kusoma Biblia kwa ajili yako. But when you see that you stand before him or her, ndio unamwona akisimama mbele yako. You simply despise. Unamdharau tu. You refuse to serve him or. Unakataa kumtumikia. When he or she standing before you, she is serving you. Anaposimama mbele yako anakutumikia. That's why Paul says, sababu Paul anasema, when we give you spiritual things, unapokupa vitu vya mwilini, is it hard for us to reap carnal things from you? Je, ni vigumu kwetu kuvuna vitu vya kimwili kutoka kwenu? Actually Paul was talking of the gifts. Akita Paul alikuwa anaongea juu ya vipawa. Amen. Amina. So we need every member of the church to be equipped. Kwa hivyo tunahitaji kila mshirika awe amekuwa equipped. To be able to serve well in the house of God. Amen. Awe amehitimu, anaweza kutumika vizuri katika nyumba ya Mungu. Amina. Every born again child of God. Kila mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili. Must be taught. Anapaswa kufundishwa. How to worship in spirit and in truth. Jinsi ya kumwabudu Mungu katika kweli na katika roho. That's why we read the book of John 4:23. Ndio sababu tunasoma katika Yohana 4:23. But the hour cometh and now is when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. But the Father seeketh such to worship him. Lakini sasa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. So every child of God, kila mtoto wa Mungu, should be taught how to worship the Father. Anapaswa kufundishwa jinsi ya kumwabudu Baba. Always a
nikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pray always with all prayer and supplication in the spirit. Kwa sala zote na maombi mkisali katika wakati kila wakati katika Roho. Don't only pray but watching. Si kuomba tu bali pia na kukesha. With all perseverance. Kwa kuvumilia kwa kudumu. And the supplication. Kwa kudumu katika kuwaombea. Build your minds. Get also a
Warumi tano, tatu hadi tano. More than that, we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance. And endurance produces character, and a character produces hope. And a hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia. Kujua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira. Na kazi ya subira ni udhabiti wa moyo. Na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini ulitaka halitahayarishi. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tulipewa sisi. You see, knowing that suffering produces endurance. Kujua ya kwamba dhiki huleta subira. That endurance produces character. Na subira huleta udhabiti wa moyo. That character produces hope. Na udhabiti wa moyo unaleta tumaini. So you find the process you are going as to develop the character of Christ in your life. Kwa hivyo unapata njia unayopitia ili uone tabia ya Kristo ndani ya maisha yako. House of God doing nothing. Rafiki yako uwezi ukaketi tu kati
Mstari wa tisa. Let's see what Eli told Samuel. Watakuna vile Eli alimwambia Samuel. Therefore Eli said unto Samuel, go, lie down. And it shall be, if he called thee, that thou shalt say, speak, Lord, for thy servant heareth. So Samuel went and lay down in his place. And the Lord came and stood and called us at other times. Samuel, Samuel. Then Samuel answered, speak, for thy servant heareth. Kwa hiyo, Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita, utasema. Nena, Bwana, kuwa, mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda, akalala mahala pake. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza. Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akasema, nena Bwana, kuwa mtumishi wako anasikia. Here is a young servant of God. Hapa kuna mtumishi mchanga wa Mungu. He is in, together with the priest of God. Yeye yuko pamoja na mtumishi wa Mungu. As he grows up, he doesn't know. He can't identify when God speaks and when people speak. Na anapokuwa Samuel haelewi wakati Mungu anaongea na wakati watu wanaongea. So when God speaks, Mungu anaongea. He runs to Eli. Anamwambia kwa Eli. He tells him, I have come. Anamwambia nimekuja. What are you telling me? Unaniambia I have not called you. Mimi sijakuita. He came again and again. Akaja tena na tena. Finally the servant of God who knew to hear the voice of God. Mwishowe mtumishi wa Mungu aliyejua kutambua sauti ya Mungu. He told him, when you hear that voice again. Akamwambia utakapo sikia hiyo sauti. Simply say. Yes. Ni rahisi kusema. Speak your servant hear. Nena, mwana mtumishi wako anasikia. So he went back. Baba karibu. Yes. Praise the Lord. Amen. This I am saying, you must learn on how to hear the voice of God. Badala ninasema ya kwamba unapaswa kujifundisha kusikia sauti ya Mungu. Not all voices are voices of God. Sio sauti zote ni sauti za Mungu. Hey, praise the Lord. Bwana asifiwe. Hey, praise the Lord. Bwana asifiwe. Don't think when somebody stands and says. Sio kila wakati mtu anasimama na kusema. Thus says the Lord. Basi asema Bwana. You all need to come carrying salt on Sunday. Na pasa kuja yote kila mtu amebeba mawe siku ya Jumapili. Salt. Oh. Mungu chuti. Then you say hallelujah. Unasema hallelujah. Then you go and come carrying salt in the house of God. Na uje umebeba chuti katika nyumba ya Mungu. Because God has spoken. Kwa sababu Mungu anaambia. It may not be God speaking about salt. Inaweza kuwa si Mungu anaambia kuhusu chuti, ni yeye. So someone was told by Eli. When you hear again, say your servant is here. Utakaposikia tena sema mtumishi wako yupo hapa. He was being taught how to hear the voice of God. Watu wanapaswa kufundishwa. He was being taught on how to hear the voice of God. Asante. Alikuwa anafundishwa jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Praise the Lord. Amen. So as a child of God, you kama mtoto wa Mungu, you should be able to know how to hear the voice of God. Unapaswa kujua jinsi. And that's why you need to be baptized in the Holy Spirit. Na ndio sababu unapaswa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Because the Holy Spirit is in you. Kwa maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. He is the Spirit of God. Yeye ni Roho. And there are three that bear record in heaven. Kwa maana there are three that bear record in heaven. Kuna watatu ambao wanaweka record mbinguni. The Father, the Son and the Spirit. Baba, Mwana na Roho. Now the Spirit is in you. Sasa Roho Baba anaponena, the Spirit in you knows the Father has spoken. Amen. Roho aliye ndani yangu anajua Baba amenena. You can't be confused. Hawezi kuchanganyikiwa. So if you are getting confused, kwa hivyo wewe unachanganyikiwa. The Bible says, nena sema, our God is not the author of confusion. Mungu wetu si mwanzilishi wa kuchanganyikiwa. If you are confused, kama umechanganyikiwa, it is the devil confusing you. Ni shetani anakuchanganya. And that's why you are going to be prayed for by our best. Hata Mungu anapoongea hawezi kuchanganyikiwa. When God speaks, Mungu anapoongea, you know God has spoken. Unajua Mungu ameongea. You have the sense of hearing the voice of God. Unaisikia ya kusikia sauti ya Mungu. But how will you be able to have that sense when you have refused the baptism of the Holy Spirit?
na tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio. As we have therefore opportunity, kama vile tupatana na basi nafasi, it means not all the times you will have the opportunity. Amen. Inamaanisha kwamba sio kila wakati utakuwa na nafasi. So when you catch the opportunity, kwa hiyo unapopata nafasi, praise the Lord. Amen. You should be positive and you should be able to know this is God's opportunity to me, for me. Wapaswa kukubaliana na kujua kwamba hii ni nafasi na fursa ya Mungu kwangu. Therefore the Bible tells you, kwa hivyo Biblia inakuambia, when that opportunity opens, do good. Hiyo nafasi inapotokea, tenda wema. And especially, na sana sana, for them who are of the household of faith, kwa wale ambao ni wa jamaa ya waamini, we should be able to serve one another in the house of God. Tunapaswa kuwa na uwezo wa kutumikiana mmoja kwa mwingine. Yes, we are serving God, but when it comes to the house of God, let us serve one another. Ndio tunawatumikia wote na tunatumikia Mungu, lakini tunapoingia katika nyumba ya Mungu, wacha tutumikiane mmoja kwa mwingine. Be free to share what you have with someone else. Kuwa huru kushiriki ulicho nacho na mtu mwingine. So whatever is in your hands, it is not yours. Kwa hivyo kile ambacho kiko mkononi mwako si chako. God has given you what you have so that you may serve others. Mungu amekupa kile ulicho nacho ili utumikie wengine. The food in your cupboard is not for you only. Kile chakula kiko katika kabati yako si chako chote. The clothes you have, yale manguo ulionayo. The car you have, lile gari ulilonalo, is not yours. Si yako. You are only a custodian. You've only been given by God that you may serve His people using it. Wewe ni mlinzi tu na mtunzaji. Umepewa na Mungu ili utumikie wengine. Praise the Lord. Amen. That's why if you ever come, there is mud that you find saints on the road and you say, if I carry them, they will put mud in my car. You have a problem. And there's a problem. Kama uko na gari na uwezo ukabeba watu wakati wa mvua, kwa maana wataweka matope kwa gari lako, basi uko na shida. Are you there? Uko hapo. So when you are taught all this, you find you mature. Kwa hivyo unapofunzwa haya yote, unapata kwamba utakuwa, utakomaa. And you develop in the Lord Jesus Christ. Na utakuwa katika Bwana. And you become a functional member in the body of Christ. Na utakuwa kiungo kinachofanya kazi katika mwili wa Kristo. And the more you bless, the more you be blessed. Na jinsi unavyobariki zaidi, ndivyo unavyobarikiwa zaidi. God will bless you that you may become a blessed one. Mungu atakubariki ili ukuwe baraka kwa wengine. Amen. Amen. And the more people pronounce words of blessings upon you, the more you'll be blessed. Jinsi ambavyo watu wanatamka baraka kwako, na ndivyo unavyobarikiwa zaidi. And there is no blessing without a sacrifice. Na hakuna baraka bila dhabihu. You must sacrifice for every blessing you get. Lazima utoe dhabihu kwa kila baraka utakayopokea. Can you say amen? Sema amina. Let me read the last scripture. Wacha nisome mstari wa mwisho. The book of Hebrews 5. Katika Waebrania 5. Then verse 12. Mstari wa 12. Through 14. Hadi 14. For the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principles and the oracles of God, and have become such as have need of milk, and not of strong meat. For every man that useth
For he is a baby. But strongly belongeth them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Ninyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. God does not expect his people to be like little children. Mungu hatarajii watu wake wawe kama watoto wadogo. Who will always be looking for others to help them. Ambao kila wakati watatafuta wengine wawasaidie. It is the desire of God that we grow. Ni tamanio la Mungu ya kwamba tukue. That we will be able to serve, not be served only. Ili tuwe tunaweza kutumika wala si kutumiwa kila wakati. We must grow to serve in this kingdom of God. Tuwe tunaweza kutumika wala si kutumikiwa kila wakati. For every member should grow. Every member should grow to be a ministering member in the body of Christ. Kila kiungo kinapaswa kukua kiwe kiungo cha kutumika katika mwili wa Kristo. To minister before the Lord. Kitumike mbele za Mungu. To minister before the members of the church. Kitumike mbele za viungo vingine katika kanisa. To minister before the unbelievers. Kitumike mbele za wasioamini. We are here to every member in the body of Christ should be able to minister. Kila kiungo katika mwili wa Kristo kinapaswa kuwa kinaweza kutumika. God does not expect to remain a baby in his house. Mungu hatarajia kwamba utadumu ukiwa mtoto katika mwili wa Kristo. You're going to be staying in the church for year in year out. Mtu anaishi katika nyumba ya Mungu miaka nenda miaka rudi. He doesn't know he should tithe faithful. Ajui kutoa fungu la kumi. You remain a baby. Unakaa kwa mtoto mchanga. Every time you come to church early. Kila wakati unakumbushwa ingia kanisani. Because you are a baby. Kwa sababu wewe ni mtoto. That is not the desire of the Lord. Hayo sio maana. Every time you are taught how to read the Bible. Kila wakati unakumbushwa kusoma Biblia. You can't read the Bible yourself. Huwezi kusoma Biblia kwa akaka. Every time you are pushed to go for fellowship. Kila wakati unasumbuliwa kuingia ibada. Every time you are being pushed not to be late in the house of God. Kila wakati unasukumiwa usichelewe katika kanisa. How long will you continue taking milk? Utaendelea vipi kwa muda gani kunywa maziwa? You should be a grown up in the house of God. Unapaswa kuwa mtu mzima. Even when you give birth to a baby, you design the child to grow. Hata unapojifungua mtoto unatamani akue. You grieve the heart of God. Ukiwa mtoto mdogo wa kiroho, you continue messing up everything. Unaendelea kuna
unakaa mbesi. Unaenda choo kila mahali. Ujichafua kuenda choo kila mahali. Washirika wanakaa wakikupanguza mavi. Ukikuondolea magonjwa. Manake unagonjwa gonjwa kila mahali. Manake wewe ni spiritual baby. Wewe ni mtoto wa kiroho. So you are messing up everything. Unachafua kila mahali. You are fighting other brothers in the house of God. Unapigana na ndugu wengine katika nyumba. You are even stealing the offering. Hata unaiba na bibi sana. It's a problem of babies. Hii ni shida ya watoto. Every time you are late. Kila wakati umechelewa. And you have a reason as why you are late. Na kila wakati unakuja sababu cha kuchelewa. There is no, the reason is because you are a baby. Hakuna shida shida kwa sababu wewe ni kitoto. Because you fight because you are bribed by a government, you don't get late in the government jobs. Kwa sababu ukiwa umeajiriwa na serikali, hauwezi ukaingia ukiwa umechelewa kazini. But in the house of God you are coming late a baby. Lakini kwa nyumba ya Mungu unakuja umechelewa sababu wewe ni kitoto. A baby. Taking milk. Toto. Stop taking milk. Can you say amen? Hallelujah. Can you declare in the name of Jesus? I am going to grow. I'm not going to remain a baby. Father, we thank you for your word. We thank you for giving us to hear and to understand your word. Pray for as many as have had this word, Jehovah. That my God, you give them to operate in that grace. In the name of Jesus. Bless our viewers, Lord, wherever they are. In Jesus' name, we pray and believe. Can you say amen? Say amen. Give a good name to Jesus.